Karibu mtazamaji, tunamani hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Chama cha ODM kimehutubia taifa kuhusu maswala yanayowakumba wa Kenya. Chama hicho kikiongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga kimewataka mawaziri wazembe serikalini kujiuzuru wakidai wameshindwa kutekeleza wajibu wao. ODM inamsuta waziri wa kilimo Mithika Linturi kutokana na kuendelea kupatikana kwa mbolea gushi nchini. Pia kinamtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kuwajibikia mgomo wa madaktari, kwani shughuli za afya zimelemazwa katika maeneo mengi ya taifa. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na taarifa hiyo. Mkutano wa chama cha ODM umeangazia masuala kadhaa ikiwemo mikakati ya kuandaliwa kwa uchaguzi wa chama hicho, ambapo katibu mkuu Edwin Sifuna aliyewasilisha ujumbe wa chama cha ODM amesema hatua ya serikali kukosa kutoa mgao wa fedha kwa vyama vya kisiasa huenda ukalemaza shughuli hiyo ambayo imetarajiwa kuanza mwezi huu kuanzia tarehe 27. Since coming to office, the Kenya Kwanza regime has pursued a deliberate policy of denying funds to political parties, effectively crippling their operations. Key activities including the planned elections, party elections, become challenging to plan and execute because of the regime's refusal to release funds to political parties. Chama cha ODM kitaandaa chaguzi zake tarehe 27 katika kaunti mbalimbali, miongoni mwazo ikiwa ni kaunti ya Kwale, Siaya pamoja na kaunti ya Busia, huku tarehe 29 uchaguzi huo utafanywa katika kaunti za Kajiado, Migori na kaunti ya Wajir, na tarehe 30 ODM itaandaa uchaguzi wake katika kaunti za Kisii, Vihiga pamoja na kaunti ya Murang'a. Sifuna ameahidi kutoa ratiba zaidi ya uchaguzi katika kaunti zilizosalia. A further timetable covering the next batch of counties shall be released in due course. Aidha, mkutano huo pia umeangazia malumbano yanayoendelea ndani ya chama kuhusu mwelekeo wa ni nani atakayemrithi kinara wao Raila Odinga baada ya kutangaza kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Sifuna amesema umejiandaa kama chama kudumisha umoja pamoja na kuendesha shughuli za chama. The greatest assurance that the party has a future and is still seen as a viable tool for national leadership. We encourage our members to pursue their ambitions with a sense of responsibility to strengthen and not weaken our unity and solidarity, and to focus all our attention and energy on that big and main task of any political party, which is to take power. We therefore agreed not to allow election activities to be the source of divisions or cause cracks in ODM. Aidha, chama cha ODM kimewataka mawaziri Mithika Linturi wa kilimo na mwenzake wa afya Susan Nakhumicha kujiuzulu kwa madai ya kuzembea kazini. Chama hicho kinamshutumu Linturi kutokana na kupatikana kwa mbolea gushi nchini, wakisema wakulima wengi watatapeliwa msimu huu wa upanzi. I've reviewed one of the most dubious scandals running in the country currently. The scandal of fake fertilizers being distributed to farmers by government agencies and also being disowned by those same agencies within government. It is a scam that goes to the heart of our very survival as a nation. Coming right in the middle of a planting season, the presence and distribution of fake fertilizer and seeds is nothing more than economic sabotage. We therefore reiterate that heads must roll. Kadhalika wamemnyoshea kidole cha lawama waziri wa afya Susan Nakhumicha kutokana na kuwepo kwa mgomo wa madaktari nchini, ambao wamesema umelemaza shughuli za afya katika maeneo mbalimbali ya taifa. We see an equally pedestrian and dismissive approach to the doctor's strike and its impact on ordinary Kenyans. There seems to be neither commitment nor capacity by the government to resolve the matter. We take the position that government must immediately respect and implement the 2021 court ruling which directed the Ministry of Health and the 47 county governments to implement the basic salary as per the agreed, signed and registered collective bargaining agreement of 2017-2021. Vyama vikuu vya kisiasa vimeanza harakati ya kuandaa uchaguzi wake katika kila county. Chama tawala cha UDA kiliandaa mkutano wake hapo jana ulioongozwa na Rais William Ruto na kutoa ratiba ya jinsi uchaguzi huo utafanywa. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.